Ndio. Hivi chapters kwa mfano labda ya UK, labda ya India, ya mimi huwa kuna umbrella sa kubwa inayoleta hizi diasporas ya kidunia kwa Tanzania. Kwa sasa hivi jitihada zinaendelea kufanya kitu ambacho kitatuunganisha wote. Lakini kama unavyojua Marekani peke yake ni nchi kubwa. Sasa ukichanganya na nchi zingine ni changamoto iliyopo, lakini nadhani kama unavyosema ni sawa, itabidi tufikie kipindi ambapo kama tunaweza tukawa tunaelewa hiyo chombo cha mwamvuli kitakacho tu cover sisi watu wote, ndipo tunapotokea kufikia. Ni nani anayepata haki au anapaswa kushiriki hii dakota ya 2018? Yani mtu tu binafsi, taasisi, unalipa hela ni yani utaratibu koje, nani anaweza kushiriki? Sababu watu wanatamani tushiriki. Sasa watu ambao wako kwenye uwekezaji, watu ambao wako kwenye ubunifu, innovation, nani watu ambao wako kwenye viwanda, na nafasi mnazo ngapi? Kwa sababu inawezekana mkawa mna limited seat. Kwa hiyo hapana, nafasi ziko limited, kwa sababu pale tulipofanya tunafanyia katika hoteli moja ya Hyatt, believe ni Hyatt, kwa pale Hyatt nafasi mpaka sasa hivi tunaweza tukashirikisha watu hapa tulipo 600. Okay, lakini endapo tutahitaji tuone shirika kuongezeka, tunaongezeka kwa sababu inaweza ina capacity kubwa tu ya kuchukua watu, na washiriki ni mtu yoyote. Na sio lazima, nilikuwa naongea na dada baby hapa juzi, sio lazima wewe binafsi uwe daktari, sio lazima wewe uwe mhandisi, lakini wewe kama ni Mtanzania pengine ambao unataka kuona nyanja ya daktari inaendelea au sekta ya afya inaendelea, unaweza kaje kama mshiriki wa kuchangia hilo eneo. Okay. Kwa hiyo sio kwamba hii ni kongamano ya kitaalamu na ni kwa ajili tu ya wataalamu tu, hapana. Ni mtu yoyote mwenye anayependa, mwenye shauku ya kuona nchi inaendelea katika nyanja hizi. Kwa hiyo iko wazi kwa mtu yoyote kushiriki kutoka nyumbani, kutoka hapa, ambaye anataka kuona. Na vile vile sisi tunachukulia kama ni sehemu pia ya kujifunza. Kujifunza nini kinachoendelea? Kwa sababu kitu ambacho tumegundua kwamba Watanzania wako wengi nje na ndani, lakini hawajui hawa diaspora ni kina nani. Kila siku tunasikia tu neno diaspora. Wanachangia vipi katika maendeleo ya nchi? Na watu wote ambao wako nje ni automatically tu wanakuwa diaspora au kwenye leo lazima mtu amerejista? Nataka kumaanisha kwamba Watanzania wote laki nne kwa mfano ambao wako Marekani, wote wako ni kwenye hii umbrella yenu, ama wako ambao ni wanachama, wengine sio wanachama, wanaendelea na vitu vyake? Dakota kama chombo, kama mwamvuli, kama ni chombo, ni chombo ambacho kina wanachama. Lakini tafsiri ya diaspora ni mtu yoyote anayeishi nje. Nafikiri pengine wakati mwingine kwa sababu jina letu lina neno diaspora ndani yake, kidogo linaleta sometimes kama ile sintofahamu inachanganya. Lakini Mtanzania yoyote anayeishi nje ni diaspora. Lakini kwa maana hii kama Dakota ina wanachama wake. Dakota ina wanachama ngapi? Sasa hivi tuna wanachama kama takriban 500-600 ambao ni wanachama. Hai. Lakini kila Mtanzania ambaye yuko nje ya Tanzania au popote pale ni mwana diaspora. Kwa hii na anaruhusiwa kuja. Anaruhusiwa kuja. Hii iko wazi kwa kila mtu. Ambapo hapo kuna maengineer, kuna madaktari, kuna madaktari, kuna wajasiriamali, kuna mapilot wapo. Kuna mapilot tunao humo. Yaani wewe kama nilivyokuwa nakwambia, sekta zozote ambazo unaweza kufikiria, kuna wataalamu wa Kitanzania ambao kuna interview zangu uniandalia hapo. Kuna watu wangu nataka kuja kwa. Karibu sana. Karibu sana. Asante. Na kwa wote ambao mtashiriki. Wanatazama. Namna kushiriki kuregister unafanyaje?